Yeah, you know, charity begins at home, that's for sure. Wahenga pia walitwambia kwamba usiwahi sahau mahali ulitoka. So some of us were raised up through a lot of struggles, you know. Wazazi wako wame struggle to just to make sure that you are where you are today. Through primary school, secondary school, you went to a good university through struggles. Wengine hata wamechangiwa harambee. Wazazi wamejitahidi manzi ufike tu wa Nairobi uni KU JKUAT. Now, by the grace of God, mambo yamejipa, you're now earning good money. So we badalo kumbuke mahali umetoka huko mjini. Sasa wewe ndo unaitonga mkurugenzi, yani wewe ndo unachafua kuchafua kila Friday, unapata projects za church, donation yako mazee, thousands and thousands, projects zote za charity huko pale, unatoa pesa kutoa. Lakini nyumbani mzaa yako na troza moja, 6 months hajabaa ingine. Maybe you have siblings, wengine wako shule mazee, huwezi support hata pocket money tu ya high school, huwezi. Na ukiwa support, maybe nisike Christmas eh, ndio unawa support na kataa hapo hivyo mazee, na hiyo ni mbaya sana. You know, utategea do zako zikiisha ndio utajua kweli wale jamaa wako wanakupenda. Hawa watu wanachafuanga nao kila Friday, baada ya kupendangi, wanapenda adu yako. Sa zile do zitaisha ndio utajua kweli. And you know, the funny thing is, sa zile tumesota, sa zile tumelemewa na maisha, huwa tunarudi wapi? Yeah, unarudi home, mahali ulitoka. Lakini sa zile things are okay, your siblings, your parents, huwezi wakumbuka hata mazee. Sasa unajua, do ziuisha. Hebu sasa jiulize, just in case something happens, where do you run to? Charity begins at home.